Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za kuanza ujenzi wa makao makuu ya taasisi yetu ya uhamiaji. Fedha aliyotupatia siku alipokuwa anazindua passport ya kihistoria, passport ya kielektroniki. Na kwa maana hiyo, hiyo ndio ambayo imetupa nguvu ya kuona tukimbizane na swala la upatikanaji wa eneo. Na bahati nzuri sana eneo limeshapatikana kubwa la kutosha, lenye kutosha kujenga jengo la kisasa kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisemea siku ile, kwamba makao makuu ya taasisi yetu hii muhimu inatakiwa iwe na hadhi ya kazi inazozifanya. Sasa tumepata eneo ambalo linatosha maelekezo hayo. Na ukiangalia hata lilipo, lipo katika mazingira ambapo majengo yote ya muhimu yako hapa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kama wizara sasa tunaanza tu mbio za kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda na wakati ili taasisi yetu iweze kuhamia hapa na kuweza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya serikali na idara zake zote kuhamia hapa yalipo makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Lakini la pili, nipongeze sana taasisi yangu hii kiongozwa na Kamishna Jenerali, kwa sababu uchapakazi wenu ndio uliofanya tukapata hii hela. Mmetusaidia. Tungetumia utaratibu mrefu wa kuendelea kwanza kuandikia mahitaji, kuandika bajeti, na mpaka tuje tufike hatua hii tushawishi na ukomo wa bajeti ya wizara, ingetuchukua muda zaidi. Lakini kazi nzuri mnaofanya imetusaidia tukapata fursa hii muhimu ambayo tumepata fedha ya kujenga makao makuu, lakini pia tumepata nyumba zilizonunuliwa kwa fedha cash na watumishi wetu kuhamia mara moja. Kwa hiyo nipongeze na nitoe rai tu muendelee kuchapa kazi hivyo hivyo, ili tukishamaliza jengo la makao makuu, tuna jengo la makazi, tuendelee kupata na fursa zingine ambazo zinahusiana na utendaji wa kazi ambazo zitaboresha zaidi utendaji wa kazi huu. Na mimi mara zote huwa nawaambia mkichapa kazi vizuri, na mimi nakuwa waziri wa mambo ya ndani mzuri. Kwa hiyo endeleeni na kazi hiyo hiyo. Kwa kweli na mimi nichukue na fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kwa kuweza kutupatia pesa kuweza kujenga makao makuu ya idara ya uhamiaji, makao makuu, jengo la kisasa kabisa. Na mpaka sasa tumeshapata eneo, kama unavyoliona ni eneo kubwa kabisa ambalo litatuwezesha kupata mahitaji yote kama jinsi ambavyo alivyoelekeza. Kwa hiyo sasa sisi kama idara pia na uongozi wote wa wizara, kwamba tuna jukumu la kuweza kufanya kufuata zile taratibu zote kwa haraka iwezekanavyo, ili jengo hili ndani ya mwaka wa fedha ujao tuwe tumekamilika, kwa sababu kama pesa ni ipo, kwa sisi tunabidi tu tufanye kitu ambacho tunatakiwa kufanya kupata jengo liwe tayari. Ninawashukuru sana viongozi wangu, mabosi wangu wizara ya mambo ya ndani, waziri wangu Mwigulu kwa usimamizi wake mzuri, na mpaka sasa hivi naona tu ni hatua za awali, tuko pamoja, katibu mkuu na watendaji wote wa idara ya uhamiaji.